prochain, il m'a dit, mais quoi? Jesus is Lord. Jesus is Lord. Hey, I am meeting me by me. And so maybe I'll let them rambo. Continue. So we don't pay us for Maxi, acha tu aniage bwana, acha tu aniage. Sawa sawa ina shida. Ipe, leta kiona karibu. Si uogope, wewe ndo mzee wako. Leo. Wewe unakuja kalio huko. Naitwa hii. Rada ni gani? Rada ni gani? Ah, umri wako ameweza bwana. Alafu sasa vile mimi sunga kuja na best yako hadi sasa. Next time. Next time. So leo Maxi, sawa mnaiki. Ni wache tae ni wache space ama itakuwaje? Si ni hivyo tu. Hadi hadi. Hadi kufanya hivyo inafaa ufikirie. Mungu anjie. Niaje sasa si. Sikwaje. So doke na duoge mimi nikuchungie mrembo wangu hapo hivi. Wanjo. Usichome picha, usichome picha. Dule yangu ya kuoga. Usichome picha, usichome wewe toka. Kaenda ogea mani si inaweza kushikilia kama ameenda kidogo. Sindio? Kama ameenda kidogo inaweza kushikilia. Amisi hendi. Hendi. Itabidi mzee. Hakuna utachoma picha, utachoma picha. Picha gani? Uji utachoma picha mzee. Hebu tena bila ameweza cheki kwa wale. Mangoko. Haya so mrembo wangu nyanya ameweza mzee. Kama mkueleza ya su next time suka mna rumeni. Mwalimu wakakom. Anajiwezea. Amebeba. Ah wewe kuja. Tunataka mgeni. Poa. Let me explain why I would love these things to happen. Tulia. How come do we have this? You pay your time, kijana. Najua nimelipa accommodation fee na inafaa nitumie vizuri. So what unipay your 3 hours bwana? My friend, hiyo mchuano ikuwe sawa. You what? Utakuja tu. Kwa accommodation, nililipa na hii activities more than sleeping. Sindio, nililipa. Haujaona hizo activities? Ama ulilipa. Kuna lifestyle, kuna hizo masomo ya sports, vitu mingi. Ama ulilipa hadi ya usilipo over someone? Ah, sio ni lazima. Kwani accommodation kazi yake ni gani? So ni aje mzee. Najua utachoma. Najua mbona huyu demu mimi namjua. Namjua. Anisoe kuita. Kwa hiyo unajua kwa hiyo anipanga microphone huko na kando. Hizi shirai ni mzee. Wewe uliona mtu tofauti. Utachoma. Shirai unamjua. Ukicheki brochi ile demo yake ziko hiyo. Sawa. Ni mkao na ibuna. Acha nikwambie. Boss ndiye alikuwa. Acha nikwambie. Unaona huyo ni ma twin fish yule. Labda uliona huyo mwingine. Naweza nika confirm. Haina shida. Nenda ni confirm. Haina shida. My friend. She what?
Let's to confirm. Look at her. You know, I'm here to the shape. Yeah, MC. Kwa shiwa ni ya? Anakaa muimbi. Anakaa muimbi. Hai. Ya, angali ya kuimbi. Huyo ni tu insista hake. Huyo ni tu insista hake. So ni aje MC. Ya. Demukau mina mjua ndemule. Jesu! Ya. Jesu! Nakampole. Yes, it, no, no. So mimi sita kubalu mwaribu leo. Mbona? Sita kubalu. Mbona? Sita kubalu mwagie vitu kwa kiuno. Mbona. We do keep quiet. Ya yezi. Ya yezi mehe MC. Hai. Ama kwa unadai yape. Ya. Sisi wote alafu mimi ndo naanza. Hapana. Aristotle. You want to interfere with my lifestyle. Which lifestyle bwana? Kama hutaki. You want to fornicate with someone's daughter bwana. Wewe toka mesha. And toka. Wachana mchezo. This room was not meant for that. Hapana. This room was not meant for that. Hii room tumelipia wote. Sasa unadai undai mimi leo nilale nje msisi. Ndio. Enda pirate penye unakuanga. Aje room na kujanga saa 10 hapa. Na kidogo pia kama mume na exile mse. Si unaenda KM. Ukashio mimi ni share la 50. Hapo toka. Mimi niende. Toka. Ai. Simbuda. Cheza kwa wewe bwana. Shida ni gani? Ai. Mimi siwezi pigwa na baridi huko nje. Niaje. Jiwe yeye basi. Jiwe yeye mtafute place. Mimi siwezi pigwa na baridi. Wewe rada yako ni gani? Wewe. Wende maroom ni shule ni.